Maandiko yanasema watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama wale watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa saka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alipigapiga kifua chake akisema, Ee Mungu, niwe radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila atakayejikweza ajikwezaye atadiliwa, naye ajidilie atakwezwa. Maandiko yanatuambia kwamba lazima tutafute ufalme wa Mungu. Watu ni wengi wanafikiri ya kwamba mimi nazuri yangu nitaweza kuona ufalme wa Mungu. Wengine wanafikiri, wanasema, mimi natoa sadaka na zaka, nafanya mambo mengi mazuri, nafikiri ya kwamba nitaweza kupata ufalme wa Mungu. Lakini hawajui ya kwamba ufalme wa Mungu hautaweza kuona kama hautamkubali Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba imeandikwa mtu afe mara moja na baada ya hapo hukumu. Maandiko yanatuambia kila mmoja lazima azaliwe tena. Na Yesu alipoulizwa na Nikodema alimuuliza, nitafanyaje niweze kuona ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, lazima uzaliwe tena. Naye Nikodema akamuuliza, kwani itabidi niingie kwa tumbo ya mamangu ili niweze kuzaliwa tena? Lakini akamwambia, lazima uzaliwe kwa maji na kwa roho. Na kinachozaliwa kwa maji ni maji, kinachozaliwa kwa roho ni roho. Lakini watu hawajawahi elewa mfano huu unamaanishaje. Kuzaliwa kwa maji inamaanisha lazima kwanza uwe umeshazaliwa kama binadamu hapo ulimwenguni. Mama akiwa mjamzito, maji yakipasuka, mtoto tayari ashakuwa mmoja hapa ulimwenguni. Alafu baada ya hapo lazima uzaliwe kwa roho, ndivyo uweze kuona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa kwa roho ni nini? Ni kumjua Kristo na kujua habari njema. Maandiko yanatuambia watu hawataki wengi kupata hii habari njema. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ameaziba macho yao wasiwaiona ukweli ili waweze kukombolewa. Maandiko yanatuambia lazima uzaliwe tena ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Tumedanganywa sana makanisani ya kwamba ukikwenda kanisa na utoe sadaka wewe uko sawa. Wengine wanaambiwa bora umetoa saka wewe uko sawa. Wengine wanaambiwa kwa sababu unaomba mara 20 kwa siku eti uko sawa. Lakini wacha nikwambie ndugu yangu mpenzi msikilizaji, hauwezi uona ufalme wa Mungu mpaka uzaliwe tena, mpaka ukombolewe. Na kukombolewa ni kumjua Kristo. Kumjua Yesu Kristo ndiko kukombolewa. Haidhuru wewe umefanya mambo gani, najua saa zingine shetani atakwambia umefanya mambo mengi sana, hauwezi ukaokoka. Shetani anakuambia wewe umekuwa mdanganyifu sana, hauwezi hata okoka. Shetani anakuambia wewe ni kahaba mkubwa, kila mtu amekutumia, utaokoka vipi? Lakini maandiko yanasema damu yake Yesu Kristo hakuna mtu haiwezi ikakomboa, hakuna dhambi ambayo haiwezi ikaosha. Hii leo tumekuja hapa kukuletea habari njema, ujue ya kwamba ukimkubali Kristo utaweza kukombolewa na kuokoka. Ni rahisi, shetani anaifanya iwe ngumu kupitia dini, kupitia maadili mazuri, kupitia mambo tofauti tofauti ambayo watu wanasema lazima ufanye hii ufanye hii. Lakini kitu ambacho unahitaji kufanya ni kuamini. Maandiko yanatuambia lazima uamini, na ukiamini utaweza kuona ukuu wa Bwana. Maandiko yametuelezea mara nyingi sana, hata tunaona wengine wakiuliza Petro,
tutafanya nini Petro? Tunajua tumekosa. Akawaambia, kueni na imani, mwaminini Kristo na mtaweza kukombolewa na mtapata Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, jamani, haujui kwa nini labda tumekuja hapa. Mungu anajua ametuleta hapa kwa sababu yako, ili wewe uweze kusikia habari njema, ili wewe uweze kukombolewa. Labda hii ndio habari njema ya mwisho ambayo utawaisikia. Utajuaje labda hii ndio habari pekee yake ambayo utawaisikia? Na Mungu ametuleta hapa ili wewe uweze kusikia hii habari njema na uweze kukombolewa. Na hii ndio siku yako. Maandiko yanasema ukisikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku yako ya kukombolewa. Wangapi walitaka kuona hii siku lakini wasione? Wangapi walitaka kuamka lakini wasiweze kuamka? Wangapi wamesombwa na maji kwenye mafuriko? Wangapi walilia wakasema, Mungu, najua nimekusikia lakini nitaokoka mwisho wa mwezi, lakini hawakuweza kupata muda wa kuokoka. Walikufa. Tumefanya michango kama WhatsApp group, lakini ndugu yangu, dada yangu, saizi uko na uzima. Saizi unaweza ukasikia sauti na unasikia Mungu anakuzungumzia kwa moyo wako ili uweze kukombolewa. Usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa, na utafanywa kiumbe kipya. Ya kale atakuwa amekwisha na mapya atakuwa amekuja. Mungu hataweka tena dhambi yako. Mungu huwa haweki dhambi. Sisi kama wanadamu tutataka mara kwa mara tuweke dhambi za wengine. Tutataka sana tuweze kuhukumu wengine, kuambia nimekusamea lakini sitasahau. Lakini wacha nikuambie, Mungu akikusamea anakusamea kabisa. Anakusamehe na anasahau. Na hii leo Mungu yuko tayari kukusamehea. Mimi sijakuja kuwaletea dini. Sijakuja kuambia mambo ya dini wala hii wala ile, kwa sababu Yesu hakuleta dini. Yesu alileta ufalme wa Mungu. Na ndivyo watu wa dini walimuoa. Kwa sababu gani? Walifikiri anakuja kuleta competition ya dini zao. Lakini ufalme wa Mungu si wa dunia hii. Ufalme wa Mungu si wa mahali hapa. Ndugu yangu, ukiokoka hii leo utaweza kujua kwa nini watu wanaenda mitaani wakihubiri. Utaweza kujua kwa nini watu wanaharibu wakati wao wakienda sehemu tofauti tofauti wakisifu Mungu, wakiomba. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yako unakuwa kiumbe kipya, na unakuwa mtu ambaye anataka kusimama na mambo ya Mungu. Wengine wetu unatuona hivi, sisi tulikuwa wazuri sana. Maandiko yanatuambia Mungu anageuza. Sisi unatuona hapo, wengine tulikuwa walevi kupindukia, kila siku tunaokotwa kwa mitaro, lakini Mungu alipotukomboa tukakuwa viumbe vipya. Na hii leo tunaweza kusimama na kusema pia wewe unaweza ukabadilika. Tulivuta mabomu, tukafanya kila kitu, lakini wacha nikwambie, hizo zote hazina maana. Kama vile Mfalme Suleimani alisema, yoyote ni udhalimu, yoyote ni vanity, vexation of the spirit, kuchokesha tu nafsi. Ndugu yangu, dada yangu, hii leo ndio siku yako ya kukombolewa, na ningependa kukuambia habari njema ili uweze kukombolewa na ukue kiumbe kipya, na yote ya kale yatakuwa yamekwisha. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo alitumwa kutoka kwa Mungu akuje hapa ulimwenguni ili aweze kutukomboa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na habari mbaya. Na hii leo ningependa kukuambia hiyo habari mbaya ilikuwa ni gani, kabla nikuambie kuhusu habari njema. Habari mbaya ni kwa sababu ni kuwa sote tumetenda dhambi. Kila mtu ametenda dhambi. Kama ushawahi danganya, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi kuwa na mafikra mabaya, pia wewe ni mwenye dhambi. Kila mtu ametenda dhambi. Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 3:23 ya kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Hakuna mtu hajatenda dhambi, jamaa, kwa sababu sheria za Mungu ni 613, ziko kwenye vitabu vitano vya kwanza vya Biblia.
na tumevunja zote. Kama hauzijui tayari ushazivunja. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema mimi niko sawa. Na kama umevunja sheria za Mungu, maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna mshahara utapata, na huo mshahara ni mauti. Wewe umetenda dhambi, ulilala na mke wa mtu, wewe ni mwenye dhambi. Ulidanganya, wewe ni mwenye dhambi, na mshahara wako ni mauti. Na unajua vizuri sana Mungu anakuzungumzia, nakwambia ni kweli, yale maneno ambayo yanazungumzwa ni ya kweli. Mimi nimetenda dhambi na nastahili mauti. Ukishakubali uelewe kwa kweli, mimi nimetenda mengi maovu na nastahili mauti, hiyo ni jambo la kwanza la kukaribia uzima. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la pili, lazima usikie habari njema. Maandiko yanatuambia Warumi 6:23 kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Upande mmoja kuna mauti, upande mwingine kuna karama ya Mungu ambayo ni zawadi ya Mungu ambayo Mungu ametupatia bure kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Yesu alikuja kutupatia hii karama, hii zawadi ya bure, ili wewe na mimi tukikubali tusife bali tuwe na uzima wa milele. Yaani ulifaa kufa wewe ukufie dhambi zako, lakini Yesu akakuja akufe kwa sababu yako. Yaani wewe ulifaa kwa ule msalaba ukimwaga damu yako kwa sababu ya dhambi zako, lakini Yesu akasema shuka, kama utaniamini wacha mimi nikufilie.